Karibu Kizimkazi, kijiji ambacho kinapatikana kusini mwa kisiwa cha Unguja, ambapo wakazi wake shughuli zao za kiuchumi hutegemea zaidi kutoka katika bahari. Wanakijiji wa hapa wanajishughulisha na shughuli nyingi tu, mmoja wapo kuni shughuli ya uvuvi na shughuli ya pili ni shughuli ya utalii kwa ujumla, yani kama kupeleka watalii katika visiwa, mafungu, kupeleka kuangalia dolphin, kuangalia fishing na nyangumi. Utalii wa pomboo umekuwa maarufu sana hapa Kizimkazi. Utalii wa pomboo umeanza zamani sana, karibu mwaka 1995. Ndio walikuwa kuna mtu ambaye anaitwa Abu Kandimu ambaye alishafariki, alianza shughuli hizo. Wakana kuja za watalii wanalishwa tu katika sehemu za chini tu kwenye miti tu kama hivi, miti mikubwa mbuyu tunaita. Vile vile tunapoelekea pwani kuangalia kama samaki, snorkeling, kuna diving, tunapelekea kwa vitu kwa kutumia vidao vidogo vidogo yani ngalawa. Lakini sasa hivi tunatumia fiber na maboti makubwa ambayo ya kileo, tuna mahoteli na kila kitu. Lakini mwanzo tulianza katika hali ya chini na watalii kwa sio wengi, ni kidogo tu. Lakini sasa hivi watalii wameongezeka na wamekuwa wengi na tuna vyombo vya kileo kufanya kazi hiyo. Tangu nianze kazi ya dolphin na miaka 5. Tunaanza kazi saa 12, tunaenda kuangalia dolphin na kuwapa maelezo wageni yanayostahiki kuhusu kukaa na dolphin. Pomboo ni mnyama mwenye maajabu hususan katika mfumo wake wa upumuaji. Nyangumi na pomboo ni wanyama kwenye kundi la mamalia ambao huvuta hewa kavu kwenda kwenye mapafu kama sisi binadamu. Hawawezi kuvuta hewa chini ya maji kama samaki kwa sababu hawana mashavu. Hivyo wao huwalazimika kuja juu ya maji kwa ajili ya kuweza kuvuta hewa kavu kwa kutumia tundu lao la hewa ambalo linapatikana maeneo ya karibu na kichwa. Kitaalamu tunaita air blowhole. Wakiwa chini ya maji wanaweza kuzuia kuvuta pumzi kwa muda mrefu kwa sababu wana kiwango kikubwa cha hemoglobin and myoglobin ambapo huhifadhi ile hewa ya oxygen katika damu na katika misuli yao. Lakini pia wanazuia baadhi ya viungo ambavyo muhimu katika miili yao kuweza kufanya kazi kwa sababu tu ya kuweza kuhifadhi kiwango kikubwa cha hewa ya oxygen. Kwa hapa Kizimkazi tuna aina kuu mbili za pomboo. Pomboo mweupe kitaalamu tunamuita humpback dolphin na pomboo mweusi kitaalamu pia tunamuita bottlenose dolphin. Licha ya kuwa na faida nyingi, utalii wa pomboo haujaacha kuwa na changamoto kwa wanufaika pamoja na pomboo wenyewe. Changamoto zipo, nzuri na mbaya. Nzuri tunapata vipato, tunainua familia zetu, na mbaya geni saa nyingine kupata ajali. Hata kama siko makusudi lakini utaonekana umekuwa mzembe. Licha kwamba utalii wa pomboo huwanufaisha na kuwapatia vijana wengi wa hapa Kizimkazi pamoja na wakazi wake, lakini sio mazingira rafiki kwa utalii wa pomboo, kwa sababu kipindi ambacho watalii wanakuwa wingi, boti zinapokuwa nyingi na manahoza wingi ambao wanapeleka wale watalii kwenda kuangalia pomboo, wanaendesha boti zao sio kimaadili kwa sababu tu hawana mafunzo ya uendeshaji wa boti kimaadili. Hivyo basi hupelekea pomboo kuweza kukosa uhuru wa kuweza kuvuta hewa wakiwa juu ya maji na kupelekea wao kubaki chini kwa muda mrefu bila kuvuta hewa. Kitendo hicho kupelekea kuweza kuathiri mfumo wa upumuaji. Jumuiya ya African Impact katika mradi wake wa utunzaji wa pomboo pamoja na mazingira ya bahari hapa Kizimkazi wapo kwa ajili ya kuwalinda pomboo pamoja na mazingira yao. So the marine project, the African Impact Marine Dolphin Conservation Project, got many areas to it. So one of the areas, the main area, is our dolphin monitoring, where we go out and monitor the dolphins 4 times a week at different times of the day to observe their behavior when there are tourists around and when there's not tourists around. Another part of our project is we train boat drivers. So there are many, many boat drivers that take tourists out. And we have trained over 20 boat drivers to be more ethical so that they don't chase the dolphins, they don't drive into the dolphins, they don't cross the dolphins' natural swimming path. And as well as that, we teach conservation club to 12 to 14 year olds at the local school. So it's a year-long program and we teach them about everything to do with wildlife, marine life and conservation and climate change in general. Ambacho kinakufanya ujue kazi yako. Katika mafunzo kuna vitu vingi tu ikiwemo kuendesha biashara yako iwe endelevu,
kuweza kuendesha mwendo wa polepole pindi unapokuwa kwenye sehemu ya tukio kwenda kuangalia dolphin. Kutokupiga makelele sehemu ambayo ipo na utulivu wa dolphin. Wakati ya mbele kumtupiza mgeni bila kuwa na taarifa au kumtupiza mgeni karibu na dolphin. Kutoka mbali ama umbali wa sehemu ya dolphin alipo na boti mita 15 tunasema, na unaweza ukatembea kwa mwendo wa switch off pindi dolphin anapokuwa karibu na wewe. And the fourth part of our project is every fortnight we go out and monitor coral reefs to see the effect of climate change, to see the bleaching, and look at what percentage of the coral reef over time are thriving and what percentage are dying off. So when we go out dolphin monitoring, which we do four times a week at different times of the day, we have three main things that we collect data on. One is the dolphins themselves. Secondly, it's the boat behavior, and thirdly, it's the tourism behavior. So the dolphins themselves, we look at their behavior. Are they resting? Are they traveling? And how much time they are spending above the water, and the numbers of dolphins, obviously. Are the pods big or are they small? And so we collect that dolphin information. From boat behavior, we look at the number, we collect data on the number of boats that go out or are out, and we look at how close they are driving to the dolphins. Are they chasing the dolphins? Are they crossing the dolphin's path? Are they revving their engine really loudly? Dolphins can hear 10 times more loudly than humans, so the revving of the engine can really disturb the dolphins. So we look at all the boat behavior. And then tourism behavior. We look at how the tourists are interacting with the dolphins. So when they go into the water, are they going in, are they sliding into the water and going in quietly, or are they going in loudly, jumping in, scaring the dolphins? When they're swimming with the dolphins, are they touching them, trying to hold them? And again, this obviously would cause distress to the dolphins. So we observe the tourists and collect data on how they act and interact with the dolphins. Ili rasilimali hii iwe endelevu, basi hatuna budi kuitunza na kuilinda. Ni muhimu kuwatunza pomboo na kufanya utalii endelevu ili kufaidika sisi na kizazi, na hii itapelekea utalii afurahi na pomboo afurahi. Kitu ambacho nashauri kifanyike ili kupunguza usumbufu ama kuwakera dolphin, moja, kuongeza uelimishaji kwa madereva wote ambao hawajapata elimu, pia sisi wenyewe ambao tumepata elimu uweza kuwajali ambao hawajapata elimu na wale dolphin wenyewe, sababu wale ndio tunawategemea. The overall vision is to persuade and work with the government to put regulations in place so that the dolphins are treated well and all boat drivers are ethical, and also to keep continuing to educate the community, to educate the children about their wildlife and their ocean, so that they are educated for a better future, and to be sustainable, to create sustainable marine conservation.